Huku tunapoona ya kwamba ni maji imezidi na imeenda hadi huko kwa mashamba ya watu na imeharibu mimea na vyakula vya wananchi. Kwa hivyo ningependa kuambia wakaaji wa huku Mwea wachunge. Kwa hivyo watu wakuwe makini sana. Na hii inatokana na mvua ambayo iko huku katika Kenya yetu. Tunaona tabia nchi imejiji sana. Kwa hivyo naona mvua iko kila mahali. Kwa hivyo Kenya wote ningependa kuwaomba watu wajichunge ili tuweze kuokoa mioyo yetu. Usiku wa kuamkia leo acha niseme hakukuwa na matatizo mingi isipokuwa kama saa hii ndio hii mto sasa inakuja kabisa. Ikifikia masaa ya saa 7 saa 8 inakuja imebeba maji mingi sana. Sasa hii mto ikijaa hapa sana inabemba ile mchere tulipanda hapa. Inaenda nayo yote. Kirinyaga County kwa mwezi moja ulioisha kumekuwa na mvua mingi sana. Na hii mvua imeweza kuathiri familia mingi sana. Ambazo wamekuwa wakiripoti huku kwetu. Ifikiapo familia 750 ndio wameripoti ya kwamba wameathirika na mafuriko. Kuanzia jana kurudi nyuma kumekuwa na mvua mingi sana na zile villages ambazo zimeathirika ni mingi. All the sub counties zimeathirika. Watu wenye hawajatuambia kama wamekuwa na jambo lolote la mafuriko ni watu wa Gishogo ndio hatujapata, lakini hizi sub counties zingine zote zimekuwa zikiripoti cases za flooding. Maeneo ambayo yameathirika zaidi tukienda pale pande ya Kirinyaga East ni kijiji moja inaitwa Mahiga ambacho wametuambia familia 40 wameweza kuhamishwa na maji. Tukienda pale Githogodo familia zinafika 105 nazo zimeathirika. Nazo tukienda pale Moya West Dhiba ambapo kuna familia zaidi ya 300 zimeathirika. Tukienda pale hivyo pale Mamomo bado kuna familia zinafika 40 bado zimeathirika. Tukienda pande ya Kirinyaga West nako kuna familia zinafika 85 ambazo zimeathirika. Tukuja Kirinyaga Central zaidi ya familia 20 nazo zimekuwa zikiathirika na hii maji. Wenye wameathirika kama tukienda pale kijiji cha Digoko wametuambia either wamekoboa manyumba karibu ile town iko karibu inaitwa Kiajanga ama wameenda kwa marafiki ama watu wao wenye wako karibu ndio wanaishi na wao. Tukienda pande ya Mahiga wametuambia pia wamekomboa ama pia wamewekwa na marafiki zao.